Karibu sana ndani ya Kulifalifa Studio, ambapo nataka kusalimia na nikuambie November imebakisha kidongo tuigie mwezi wa kumi, ambao watoto wetu walikuwa narudi shule leo. Poleni sana wazazi, kwa maana mmekimbizwa sana, lakini Mola ako nanyi, nanyi mnakufa na janga la njaa. Mungu ako nanyi na atatusaidia na tutaepukana na hii janga la kitaifa, ambapo ningetaka kusema kwamba janga la kitaifa ilitangazwa rasmi na Uhuru Muigai Kenyatta na kusema kwamba kuhusu watu ukosaji wa chakula na maji safi ni janga la kitaifa. Nami ningetaka kusema ya kwamba William Samuel Ruto tangaza janga la kitaifa ni corruption, kwa maana Uhuru hakutoka akisema janga la kitaifa la corruption, it is a cancer ambayo imeingia wa Kenya wengi kujifaidi wao wenyewe. Ni kusema ya kwamba tunaomba Mungu wakati huu ambapo tungetaka kutuma rambirambi zetu kwa watu ambao wamepoteza mioyo yao kuhusu kuboromoka kwa nyumba Kiambu County, ambao tunasikia watu watatu wamepoteza mioyo yao, na ni vizuri wanajeshi wahakikisha kwamba wametoa hiyo mili. Step ya pili ni kusema ya kwanza, Kenya imejawa na kansa ambayo ni mbaya ya corruption. Kusema ya kwamba ukisikia mtu anakula pesa za health kama wakina Muradhi, wanakula pesa za KEMSA dawa, kisha unasikia watu engineer mkubwa na city council na minister wanaenda kupitisha nyumba inajengwa kisha inaporomoka, kwani tunakuwa nchi gani? Tungetaka kusema sheria ichukuliwe minister ambayo amesimamia ujengaji wa manyumba Kiambu, kisha engineer, kisha city council, na kisha fundi na mwenye nyumba. Hiyo mzigo wanafaa kuwa mebebeshwa ili ikue onyo kwa wengine. Tunakaa Kiambu miezi sita, miezi saba, unasikia nyumba imeboromoka. Tunasikia ofisa wa polisi, tunasikia minister ameongea, na hakuna hatua hata moja inachukuawa kuhakikisha ya kwamba hawa watu tumeona wamestakiwa, ama haki ya mwenye kubomokewa na kuaga imerudishwa. Hatuwezi kukua tunasumbuka na kukula na kukunywa kutafuta seremala kila siku, mfua hakuna, mifugo yetu inakufa na watu wetu wanakufa na njaa, kisha mtu amejawa na corruption ndani yake anakuja kuua watu ambao wanaweza kujitafutia na wana. Ni tabia mbaya mana. President wetu, hakikisha ya kwamba haki ya Wakenya imeanza kutendeka, na uhakikisha ya kwamba mwenye, na kuna maneno zingine nimesikia ati NSSF na hiyo kamati aturi anakuwa ati pesa sa NSSF, mfanyikazi ambao anakatangwa pesa sake kila mwezi ili baadaye ya kuenda retire apate pesa, ati hiyo system ama hiyo data kuna shida huko pia, hiyo ni crisis. Na ni vizuri tutangaze ya kwamba President Uhuru Muigai Kenyatta former, kuna mambo alikuwa anajua kuhusu nchi hii na kukataa kuitakia mazuri.